Havani, Pache Machafu, Turundi Kumanani, Pungani Sawabu, Tuwena Imani, Tusione Adhabu, Atatulipa Manani. Nafikiri mimi sijakuona eh. Mimi fanya nini? Utaki nyama tangu lini wewe urafiki wote huo? Baba mikuku ananukia vibaya. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.